Girls, Mrembe, Mrembe Undi, mimi nimefurahi sana kurudi hapa Chwele. Mimi miaka imepita kadhaa, mimi nilikuwa mwalimu hapa, na basi nikiwa UT, na leo ninarudi hapa kujaribu pia kuongeza nguvu yangu kidogo kwa kuchangisha kwa hii shule. Ninashukuru sana usemi wa leo. For the first time since the time of Malala kijana, ndio sasa tunaona genuine caucusing of Luhya unity. Tunaijaribu sana chini ya mheshimiwa Waluke. Mimi nashukuru sana, na nataka kuuliza wabunge wenzangu ya kwamba hii discussion isiche ikapasuka tukielekea kura. Mba tusimame pamoja, kwa sababu dalili imeonyesha na nyota inaonyesha ya kwamba tukisimama pamoja, pengine bahati ya Mungu itakuja kutokea hapa Western, mmoja wetu naye aongoze Kenya. Na haiwezi kufanyika hivyo kama sisi hatuwezi shikana tuwe kitu kimoja. Na kwa hivyo ninaungana na wenzangu, omundu hole mbeleke huu viongozi befwe, omundu we kimima kimibi, olende kiburi, mtu mwenye ana tabia mbaya, mwenye ana heshima kwa wengine, mtu kurubu ya kina Malala, tunamwambia hiyo tabia yake apakishe kwao, asilete kwa viongozi wetu hapa juu. Sikila niye hosi isemi stabano, hatutaki ya kwamba mtu yoyote aonyeshe udhalilifu kwao. Na mimi, mnajua mimi ndio Secretary General of Fort Kenya. Semwenye mlihubihe siya mabula hii. Semwenye mlimbewe ni mkuwa andi kuchake huo ongoza na kudiskasa. Kulia ndaba sifu babidi. Omu ami msari ya mdabadi, nendo omu ami wetangula. Hawa watu wengine hawataki hawa kae pamoja. Lakini ifoku basa vila wele ita. Hawa kae pamoja, nekule rebulu ya lala. Nyinga wela huwa nisio kunyala huwe ambirako. None sese nechila nano kumchangia. Nikisema ya kwamba Mungu abariki, abariki shule, abariki viongozi wetu, abariki umoja wa Waluya. Asanteni sana. Basi mimi nimetumwa na mheshimiwa Okasida ambaye ni MCA wa Tongaren.